tarehe 15 Sha'ban mwaka wa 1294 mwaka 1294 kwa kalenda ya Hijria, katika mwezi huu wa Sha'ban sawa na tarehe 25 August 1877, kulitokea jambo gani tarehe kama hiyo na siku kama hiyo? Mwaka huu Waislamu wakiwa katika khilafa ya Uthmania, jeshi lilikuwa likiongozwa na khalifa wa dawla al-Uthmania Abdul Hamid al-Thani, mwaka huu aliweza kuwashinda wanajeshi au jeshi kubwa la Urusi. Angalia ni miaka hiyo Waislamu walikuwa na nguvu kiasi gani na walikuwa na utisho kiasi gani. Sasa hivi licha jeshi la Kiislamu kumshinda Mrusi ambao kwamba azingatiwa ni mmoja katika super power, hawezi kupigana na yoyote, hawana nguvu zozote, kwa wenyewe wahitajia wenye kuwahami. Lakini miaka hiyo Waislamu walikuwa wanaume. Leo unaposikia Urusi inampiga Ukraine na ulimwengu mzima upiga makelele, lakini hakuna hata mmoja anayethubutu kukanyaga na kwenda kupambana na Mrusi, kwa sababu wamjua nani Mrusi na ajua nguvu za Mrusi. Lakini wakati huo 1877 Waislamu waliwasambaratisha mbali wa Warusi. Walikuwa wana nguvu, walikuwa na umoja, walikuwa wana imani ya kuweza kuwafanya wao wafanye kile wanachotaka na hakuna hata mmoja atakayekuingilia. Aina majduna, uko wapi utukufu wetu? Aina kuna wa aina wasalla, tulikuwa wapi na tumefika wapi? Wallahi hawatufaulu watu wa sasa isipokuwa wakifuata mwendo wa waliotangulia. Nafikiri mkifungua matelevisheni, mkisikiliza redio, hakuna linalozungumziwa isipokuwa ni vita baina ya Mrusi na Ukrania. Nafikiri mwasikia vita hivi vimeleta mafundisho makubwa katika ulimwengu wa Islam, na kila aliyekuwa na dhamiri afahamu kuwa damu ya Muislamu ni sawa sawa na damu ya kunguni, haina thamani yoyote. Lakini damu ya mzungu, damu ya mwenye mato ya rangi ya blue, ina thamani kubwa. Ulimwengu mzima umeinuka. Kwa nini Mrusi ampiga Mukrania? Kwa sababu Mukrania ni Mwuropa, ni mzungu, ni rangi kama zao. Waislamu wameuliwa Iraq kimya na waendelea kuuliwa mpaka leo. Hakuna Mwamerika ndiye anayepiga, hakuna anayempiga vita wala anayemkata Mwamerika. Leo Mrusi ajitetea kwa sababu ajilinda na ajihami mipaka ya nchi yake yasije kuingiliwa na jeshi la NATO. Amekatwa, amekuwa sasa hivi hawaruhusiwi hata kutuma pesa kutoka katika nchi yake kwenda nchi nyingine, amefungiwa kila njia. Ulimwengu mzima wamelazimishwa wafanye nini? Wamelazimishwa walani kitendo cha kupigwa Mukrania. Lakini Yemen inaendelea kupigwa mpaka leo. Falastini kila siku, kila uchapo wa Falastini wapigwa, wakanyagwa, wauliwa usiku na mchana, kwa sababu sio damu yao. Macho yao si mekundu, si ya blue kama yao, rangi yao si nyeupe kama yao. Mwafrika huuliwa kila siku, wala damu yake haina thamani yote, sawa sawa na kunguni na mbu. Lakini yule ni mzungu bwana, ulimwengu mzima lazima usimame. Ilipokuwa mmoja katika mtezaji mpira wa timu ya kimataifa ya Egypt, wakati alipokuwa akicheza, siku ilipokuwa Mwisraeli au Sohyuni ampiga Muislamu aliyoko Gaza, akainua akanyanyua fulana yake ikiandikwa kuwa na sapoti ndugu zangu walioko Gaza. Wallahi FIFA ilimpiga marufuku na ikampiga na faini. Kwa nini amefanya hivyo?
Lakini sasa hivi Europa timu mpira huanzi mpaka mwanzo watu wavae fulana zimeandikwa no war, na wote wamekubaliana na hilo na hakuna analipinga anaipinga hata. Lakini ngoja atokee Muislamu aseme no in Palestine, uangalia kama hatopigwa marufuku kukusa mpira na kucheza katika klabu za Uingereza. Kumaanisha ulimwengu umebadilika, ulimwengu umekuwa ni wa watu fulani, tumegawanywa kwa tabaka. Damu ya Muislamu haina thamani, lakini damu ya sokuwa Muislamu yoyote, na hasa akiwa mzungu na hasa akiwa na macho ya rangi ya blue, basi ina thamani kuliko damu zingine zozote. Ulimwengu mzima utasimama kumtetea. Lini tutaamka sisi Waislamu? Lini viongozi wa Kiislamu watatambua thamani yao kuwa hawana thamani kabisa mbele za madola ya kibepari Amerika na wafuasi wake? Hakika tutoka katika utukufu mkubwa na tumeporomoka kiasi kikubwa. Waislamu lazima tujitambue. Nimetaja haya matukio, sikutaja kwa sababu mpumbae kuwa ni hadithi na ngano. Nimetaja haya nataka mfahamu wapi tulipotoka na wapi tulipofika. Vipi tulipokuwa na nguvu mpaka Mrasia akawa anapiga saluti kumpigia Muislamu, na leo ulimwengu mzima wa mkanyaga Muislamu unavyotaka. Piga Iraq, piga Afghanistan, piga Syria, kila pembe ya Uislamu, piga Somalia, wanakufa Waislamu, mamilioni ya Waislamu, hakuna anayezungumza wala hakuna anayetutetea. Ikiwa sisi wenyewe Waislamu hatutosoma tarehe yetu, hatuwezi kupata viongozi ambao kwamba watakaotambua thamani yetu, kwa sababu tutasomeshwa zile zinazosomeshwa katika mashule, historia za England na mfalme Malikia Elizabeth, ndio itakuwa ndio historia yetu tunayojua. Hatuwezi kujua sisi tumetoka wapi ikiwa hatutofungua na kupakua na kusoma historia yetu ya Waislamu, tujue vipi tulivyokuwa na maji, vipi tulivyokuwa na nguvu, vipi tulivyokuwa na uwezo, vipi tulivyokuwa na elimu, na leo sisi tumesikilia wapi. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikia kila la kheri, atujalie Waislamu tushikane, tuunganishe nguvu zetu, tuwe kitu kimoja, tutambue kuwa umoja wetu ndio nguvu. Tusibaguane kwa ajili ya huyu hapigi haswali haletri kunuti katika swala alfajiri na yule hapigi bismillahi wakati anaposwali. Tupambane na uovu ambao kwamba tunaopambana nao katika ulimwengu. Tujue kuwa makafiri wametupangia mabaya, hawatuthamini, lakini sisi wenyewe bei na sisi kwa sisi tujithamini, tujitambue, tushikane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu wala musitafautiane, na wala musitafautiane zikapotea nguvu zenu. Mwenyezi Mungu inshallah atatutia maji ya fahamu, tuelewe na tufahamu tunaoambiwa. Mwenyezi Mungu inshallah atutengenezee mambo yetu, atutengenezee maisha yetu, atutengenezee makazi yetu, atutengenezee majumba yetu, atutengenezee watoto wetu, atutengenezee wake zetu na waume zetu. Mwenyezi Mungu atupe mazuri ya duniani na kesho akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.